wakala wa Mheshimiwa Tundu Lissu kwenye mchakato wake wa kugombea urais wa ndani ya chama. Tuko hapa kwa ajili ya tukio muhimu na la kihistoria la kurejesha fomu. Nakumbuka wiki mbili zilizopita tulikuja kuchukua fomu kwa niaba ya Mheshimiwa Tundu Lissu, na kwa mujibu wa mwongozo wa chama tarehe ya leo ilikuwa ni tarehe ya mwisho kwa ajili ya kurejesha. Kwa hiyo tumerejesha kwa wakati na nyinyi mmeshuhudia fomu ambazo tumezunguka nchi nzima kutafuta wadhamini. Kwa kifupi ni kwamba tumepata wadhamini wengi sana. Fomu hatuwezi kusema idadi kwa sasa, kwa sababu fomu mpaka sasa hivi zinaendelea kuja, zingine ziko barabarani. Lakini zile zilizokuwa zinatakiwa kwa mujibu wa kanuni na mwongozo wa chama zimekamilika na zimekuja za ziada nyingi za kutosha. Shughuli yetu ya kutafuta wadhamini imekuwa ya kuvutia sana. Tumekutana na hisia za Watanzania zinazoelekea kwenye uchaguzi wa mwaka huu. Watu walifikiri kwamba Chadema imekufa. Chadema iko hai. Sisi tumeshuhudia kila tunapokwenda, hatukuwa tunatoa taarifa kwamba tunafika eneo fulani kwa ajili ya fomu ya Mheshimiwa Lissu. Tumekuwa tukitoa taarifa tunapokuwa tumeshafika. Lakini watu walijitokeza kwa wingi sana, na kwa muda mfupi tulikuwa tunakamilisha idadi ya wadhamini tuliowahitaji. Kwa hiyo Watanzania wana ari sana juu kuelekea uchaguzi huu, na wanamtazama Tundu Lissu kama mkombozi wao. Tundu Lissu anasubiriwa na Watanzania kwa hamu sana. Hii ndio kitu ambacho naweza nikasema. Watanzania wana imani kubwa na Tundu Lissu. Watanzania wana imani na misimamo yake, na wanasubiri wamsikie ameingia nchini. Na hilo ndio ambalo limekuwa swali kubwa. Na kwa sababu Mheshimiwa tayari alishasema anaingia nchini kati ya tarehe 27 na 28, ninaamini kabisa ujio wake utabadilisha sura ya siasa za nchi hii, kutoka kuonekana kama upinzani umesinzia kwenda kwenye levo ambayo ni ya tofauti kabisa, na tunakwenda kushinda kama tutapata mgombea ambaye Watanzania wanamhitaji. Kwa hiyo sisi tumekamilisha lile ambalo lilitakiwa na chama. Yaliyobaki tunaachia vikao vya chama, kwa taratibu zao watakwenda kuyafanyia kazi. Sisi tumezunguka kwa kujitolea. Mheshimiwa Lissu hajatutumia hata shilingi moja. Tulijitolea sisi, na wananchi walikuwa wanatuchangia mafuta na kila kitu. Tumezunguka nchi nzima. Watu wako tayari, na wako tayari kwa mabadiliko. Wako tayari kwa ajili ya uchaguzi. Wanasubiri chama kifanye maamuzi wanayoyahitaji wananchi. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba chama, kwa kuangalia hali na mahitaji ya nchi kwa sasa na mahitaji ya wananchi wenyewe, watakwenda bila shaka kumpitisha Mheshimiwa Tundu Lissu safari hii asimame kama mgombea urais. Na akisimama kwa kile ambacho tumekiona kwa wananchi, Mheshimiwa Tundu Lissu anakwenda kushinda urais mwaka huu. Huo ndio ujumbe mfupi ambao naweza nikausema, lakini niseme pia, nitoe shukrani za kipekee sana kwa Watanzania ambao wameonyesha kutuunga mkono, wamemuunga mkono Mheshimiwa Tundu Lissu wakati wanajua yuko nje ya nchi. Wengi wanafikiri kwamba akija ndipo watakapoanza kuwa na imani kwamba atakuwepo, lakini bado pamoja na kwamba yuko nje ya nchi, Watanzania wamemuunga mkono sana kupitia kwetu, wametupa sapoti, na tunafahamu kwamba wanataka kumuona Lissu akiingia nchini, na Lissu anaingia nchini tunaamini mambo yatakuwa mazuri. Kwa hiyo kwa kifupi hayo ndio ninaoweza kuyasema kwa sasa. Kwa kuwa tumekamilisha kazi yetu vizuri, tunamshukuru pia Mwenyezi Mungu kwa kutuongoza na kutulinda katika safari hii ngumu. Asanteni sana. Shukrani.